Assalamu alaikum tumwe tukufu wana majapari to sana salamu. Yurumumbia ono malani mishone kenge mishuwa rumahawa ya amani na usalamu. Namjuzani karjushilia zenjema. Inde tuarabu ya amiba mada. Enge wa jamalifu mdunga we siti ya bari za shalom maja. Ewe mabwanaru sita ongo mapre wa heyao. Let's continue heading from the world.
Manama, regliene kwa hiyo hapa. Angaliene kwa hiyo. Woi, tarabia. Woi do la mana ngasi. Ya regale dati la hele 27 ishiye. Ala 2024. Nije mbele tola ha. Woi ni mso mchua, woi na mido mada adam. Mana shi wa nefite mada. Mse wa ha hina basi mada adam. No wase wa mruga. Apo inu, mafaya kwa mchare, oharbala guna ulu mchu. Juga dua setoran juga. Gamaunya mana yang dia lakukan lagi? Woi dia rasa ni wahai, ujulan hele si nak sedih china, kunci, pemain yang macam, emana yang mana siapa dua jangan setoran ni hari, hamba kan suruh dia mana mahani dina, ni macam kerja hamba dina ada, woi dia mana harus beliau, yang dia kata hele bersedih sih. 2024, les directeurs de l'État de l'Espagne, et bien, la voilà, c'est le Michel à Manuho, quand je vais la maquette sur la Moselle, je vais aller à l'État de l'État. L'État de l'État, le maladie par Micha, la quitte à Tiana, la gomine basse, les cas de Zimbabwe, Yoha la Poamichu. La gloire à la Zemmelwit, la quitte à Tiana, la gomine, l'État de l'État de l'État. Avant, il y a la même personne. La tournoi à Zemmelwit, Yekani yezele kanzima abo tarawa kulisa abo katikanza tima pesa. Oh, jamu. Woyiga mwanao, wendo la wana harusi na mparabano. Hanabiani mhulize bel ashraf ya mjo kahiri mabagabasa. Watukufu mtijabani kabaja mufu. Inu seksanero. Aumiambe 250 mili Yemzuhelewa zimizuhelewa mitano Nezono zabuwe lekesi Labani mahusi Mabadani nchiaki manuli yoga rundao Shaka tuwa nisefara watu njolo uchi Hatuwa Nambari Kumena tano Zero Nane Yarebwa nilechama la awalonuchu mahuka mjua kwa yonde daula Razino siku alelo unu Rishanchunga lebo kesi tu yamu Na mshiero Rika mjua wangoni hune ni mbaja jonese toramu Yahema nanya Razile nilechama la awalonuchu Gamumila ule kiesa wa mazahini Mshambo Nesi hakajai na mbiharusi wa wazeba pesa watoi nore yamu Wakame si chama litakaseba Kabati ruhusa mwana hali chama la awalunuchu Urumo ono kiesi hivo Ya kwa mena pesa Eni mbuna toji fahari Uketona mahema nama Zimulika nilufura ni chama la awalunuchu Risha zonkwa ni wala tileo Ihatu wa yere wa Batike mbuna chama awalunuchu Utorumo ono kiesi wa kwa mama pesa Mshago marulilo ni mjo kine mwana mwoyao Urande ibanurande Yekofu mba leji shawuri hao Yekofu mba mashashi shawuri hao Linu kwa mo harmoni la mba linu Masalamu alaikum Verbeleo ni panga la jahetu wala wa hangu Yema kwa jahetu mjokoshi mamizisi wa hangu Eka wa tayariha Nende yele batashe wa hangu Yode risala niko hamidu manga Ada Jama mbisa Wajo, malaj. Kamu lebih nanti sikit saja di kuai orang yang ashraf dia masak saya kata mama dah. Woi, Hasan Iman je shamas. Woi masa ni wahai dunia. Boya kamani la mahama mtumbuga migoni Hanika 50,000 francs Nimlo faranta ilu sanero Nimlo waka sinja zinga zi mbume Nile chingo la hasa mwachine kwa mitama Nile katina nwa Depata shafatima na mwabadi Alichari
salaha mbili wa sini hina mnalazi garini leo nize hindi kasi zahitu wa rabu lihamiluna mwingu taho heri baraka hafya na ombe mle handania kusudie woi iliasa muhammed homjinimine vano haruma ya itangra harange balashra filmu handani ya itamaniye woi ramadhani himidi esafa oharma yetia faransa kajara ni goni mariamo himidi nemruma haye france sans oublier zaidani mzembaba oharima yetia faransa habie ya vero au nabe 10,000 francs omorien Weishami alijaya Shine jwa Muhammad Sadi Harigeba lashna file kamaniye Muhammad Sadi Nifamia hali Yani gana nai Hata haya tamaniye Emanamshwa hali Maza Muhammad Sadi kawo yeshi Oharibanti ya farata Rano wana Gowbamweni hino goharmogu msipano Batina mniwaza Yefami jari Yotipi Woi isira kachai hataha heri baraka hafya na umbe mle na mashalima handaniku kamaniyo bibina manharus kajara nigoni wajau defamija ya haji nano wana waja ya haji hawa tipi yeti samono zonabia ujaba tizamba Urishe ya roka kwa jaru parorishanai Uharuma li nangole Vazima nevede tijimla
Tarafa. Galileo is indigenous. Yitzawa, Masihu mema ya heri na baraka. Ya kusudio mjoko wa sonama, ya wanike, maisha mema, na anniversary jazino hai na wakati. Woyido vi, woyina limanchiye wa mjini kwa mbani, Gutsaho ya kusudia hendani ya barnamachi ya hetora mwenu aswi uyashora mwenzi ya faranza wa mjini niyo esafamu amina umori liyo bibi na wana harus muatamaniyo wa mswana wa dimi lfrainu au nande ino vero Hamidou, Marseille, et sans oublier Zaujat, Zembaba, Batsilaura Ligoni, Archati, Zembaba, Marseille, c'est lui. Thank you.
Mother Fatima Hassan,
lasimama Hassan wataha wakusudie haminu mada yetuara kuchemainu hapie yadiero nuwaru watukuza yetuara kuya haminu mada mana maha wacha wu wadwalikena pesa na watoro zinamba wafayona zinatoshina na orkestre mamako zinatwe mwema dango hangiricha zaina na amada hata haya tamanie ya mbrumaha ebu hangiricha bati na uni waza o wanamba hayo wa shio o harima isi ya faransa kwa mchini pari marzei nisi na nani kajara ni mwema wa jawa watukusa yetuwa rambu ya hamidu mada adali yemunyani naishi yeyalikana na jana mbili kamjua tuwalie mazikishati kwa batu kinte zone tiko sama kunaya yema katida anuwa yoka mdindo leflo enilo hawa na hagus liwasilo harmaze minda rizeno leto fungu wetu wala kudigos leflo enilo hanuza wana hagus mkambli lindo bani mkambu mwana wama na harusi wazwa tuwali mbeba hina zirivana wazwa mwese chiliko hanu wetona mwini Emano wabana harusi wali Necho kandina nane jingo Laba sana
Let's go to the end of the world.
Madam Jafar, manushu wangu Fatima Jafar, hazaheti sinu nile chivolina, yali kusudie, efabija ya haji, batu na uduwa ze kuruma hae, nuwana hae, nuwana watu kuza, yesha uli. Galilea. Garuga mwema, lejiwela na samema, baziwa na mwalimu Albash. Aisha, Imana, Sakure, Nizomara,
siano gatuendelea operateur jina na kale mikrofonino e mikrofonino ke kwawe na chiswa ye mikrofonino ke chiva hata wala gamsiko sere mikrofonino na ngwesh gari joker ni sele fleur lo habi harusi shaka mabelo le zindiki kusisimas Deux de pas, de Abdullah Yahya, dédié pour Selina Ahmada et Mazahachi Ali Chaye, Sanaka Karan Simama Abdullah, Batsinamni Waza Yasmina, Asmina Jafar, Katerani Gonocho Wahae Ainaya, Idaya, Batsinamni Waza Elham, na jeaya e ma pesa sai do da parwa chao te madam jafar mama sule madam jafar wote wa tunia tamania ndani somari samahani somari jafar mohamed wana kumahai Kachoni waza Sulemana, Marseille, Wajawusi di Marseille, Kajarani Boni, Woi Salima, Marseille. Kajani waza Wajaw, Jahaya e Asmina, Asmina. Woi Fayama, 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 Pekos. Jamani hata haya tamanie mzee wahi Mohamed Saudi batsinami waza mzee wahi wa chao shaka na Saudi wanti kwa mshiru bahati chema shaka Woi papa wasila homjini mamilima waeche hata haya kusulie wana harusi Hase kantiero tainu au nambi 25,000 francs Riyazi wa tita Wehi Papa Moniri homjini manza Waeche Hataya kusulie Bana harus Lejwole kalila basa Ha 25,000 francs tainu au nambi 50,000 Aukande izoriani ziwezitsa. Dele fleur Hamza bibi Hamza Nalich. Bado bana harusi tena wana hari watu atabaru kwenye twara kwenye leo. Wote kwani waheze lecho mwana basani. Mwana bana harusi wasalia. Ebuanze kutubula basani. Shaga yemdani ule mikrofoni nileno kana mimi ule mfomu chicha kumezi kumezi Thank you.
Halo la mana mshoda huni wa zama na uparo Floyd Lietma Le Floyd ya kauta atuze tonu ya hamile mada Sase yu kautini rosu wa sankesmin Riazi yu kumeneza Libalia 200 000 francs.
auna be kalfanero auna be ngalia ya zuri ngobini na pesa ya kikomora Wanuwa wahamu mada isyakaja Watenera izala hata isyaka Jai Na Muhammad Na aliani chao Aliani Lefela huwa na wahamu mada isyakaja Lala wanduza kata fibrali masuile Na hasanani realizu ikume na pesa ya kikoma Akuliyama na Adam Hanzake mtuwana kwenye Shongezi mnizwa nzaure za kifu Wema na mshowa hando nani Hakalati zema nolo pita ujo jana Nolo kaseka kwa wetu Yenga pesa kutuwa yago Realizi uzi zena pesa ya kikoma Kamtuwa parole fleri Lahi mwana mshowa Wa mwana harusi Zaina la masoni Yali jimutuwa na basi Josika mchua kezeba abi, mwee mabazima, nazikani mwana mwana mchua mwana harusa. We'll be right back.
Welcome to Harvey Night.
Canada. Majirika ni joka wiki captain of Freeman. Le frère, la homme n'a pas parlé, 200 euros, 100 000 francs, réinscription. Et la ligne, t'as la pire. Oui, Kemal Chibaba, sorry. Oui, je suis pour avoir une séparation de Rome, j'ai dit. Lyon a une année, Nice. Hakamka tumuze twara ya hamili mada adam lefme na hae 200 euro au nambe 100,000 francs reinscription ma pesa ya kikawa wahi keulo na prasari eza hindi na zaika hadu leka kwa pesa Mwini ajiba ni asuma ni adabu hilalo loha nusa Sofia ni ahamada mati Hoda hodi hasani swabi Hale lama na walo Ndiye mwana wahani sani alhaji Hazama na uparwa Asia Nihaliyo Na hile frela Asia Sasa ikanti nero Suwasan kesmin from Riazi mwana Oui, précoce à Madame Matin, tu as raison. Il y a un chaval. La faille. Moi, quand tu as un peu de mal, quand tu as un peu de mal, tu as un peu de mal. Tu as un peu de mal. Rohanuza papa mchane, rohazaya
Yesu mwana niko wana sotsi kwa mwisi. Bahipa pana vuka wa mwoka yu. Ha! Ha! Mwana mwana gulika hula diwa yu otona mwana. Lefwela huwana hasani mwana. Limari ya realizi huishi mwana pesa ya kikoma hu. Auna metwe samero. Auna ande ni mchuchua. Samifra. Wajondo wazao.
Kamushia,
yamzire tanta jofine ayas. Wodi Fatima Ahmada. Hata hale chibole lilabi yalitama ni nasuri Algeri nema na hahewa nishiko karutia paraza Hongjini Marseille. I'm gonna make it.
kuchimbiwa gochuru zote na Yeah,